Welcome to the JAMII MAENDELEO, all the way from Melbourne, Victoria. Barry Dolphin on the microphone, bringing you the best. We do push things to the best. Katika maisha kila mtu ana harakati zake na kila mtu ana plani zake ambazo anataka kuzifanya ndani ya maisha. Na ndio maana JAMII MAENDELEO kazi yetu ni kutembelea watu ambao wanabuni vitu ambavyo vinasaidia community, especially hapa Victoria ambapo ndo JAMII MAENDELEO ipo na inapatikana, Geelong especially. Kwa hiyo tumepata mtu hapa Victoria, Melbourne, ambaye ni mkubwa, amejitolea yeye kufungua kampuni yake ya cleaning. Hiyo ni baada ya kuona watu wanasumbuliwa sana na kampuni zingine ambazo zinawatoza hela nyingi sana, kuita kampuni zingine kuwafanyia kazi wanawalipa hela nyingi sana. Mkubwa amejitolea kufungua kampuni yake hapa Melbourne, Victoria, na akasema kwamba atanegotiate na watu wote ambao watakuwa wako tayari kutumika na kampuni yake. Hiyo ina include kama mtu anahama nyumba, hiyo ina include kama mtu ana kampuni yake anahitaji cleaning, hiyo ina include general cleaning kama tuseme office nini kila kitu, na commercial as well. Kaka yetu si mwingine, ni kaka yetu ambaye anatoka Melbourne, ambao ni mji mkubwa sana kabisa kwa mnavyosikia Melbourne, na tuko naye live on air. Barry Dolphin behind the microphone. Huyu si mwingine, ni kaka yetu na majina yake subiri akupe baadaye hapo. Mkondo umeletwa kwenu na Barry Dolphin William ndani ya JAMII MAENDELEO. Enjoy. Kwa majina naitwa Daudi Malembe. Ndio. Mkubwa umetuambia kwamba hapa Melbourne, Victoria umeleta business. Tuambie ni business gani ambayo umeleta hapa Melbourne? Mimi niliona nianzishe business ya cleaning kwa community. Mawazo haya ama idea hizi za kuanzisha business zimetoka wapi? Tuambie mkuu. Sababu watu watahitaji wajue umetoa wapi idea hizi kwanza. Hayo ni mafikirio ambayo niliweza kuyapata baada ya kuona familia zetu zinavyolalamika kutokana na bei ambazo wanazopewa na kampuni zingine kwa ajili ya kufanya usafi ndani ya nyumba zao. Sasa hicho kitu niliweza kusikia kwa watu wengi, nikaona ya kwamba na sisi pia tunaweza. Freshi sana. Kwa hiyo watu wanahitaji wajue na watahitaji wajue muda huu unafanyia wanani kazi. Umeshafanyia wanani kazi? Kwa ukweli baada ya mimi kufungua business hii, wa client wangu wengi sana ni wazungu. Wazungu ndio ambao nilishawahi kuwatumia kwa muda mrefu kama miezi 6 hivi. Poa sana. Kwa hiyo tunahitaji tuambie unaishi maeneo gani hapa Melbourne? Mimi naishi Melbourne, City Council ya Melbourne. Nafasi ambayo ninayoishi ni Melbourne South, Brookfield. Kwa hiyo katika kazi unayoifanya wewe tunahitaji tujue kazi gani, yani utueleweshe kazi yako yote nzima tujue. Na maanisha mwanzo hadi mwisho. Mimi nafanya general cleaning, ikiwemo ratio cleaning na commercial cleaning. Poa sana, tumekupata ni 5 kwa 5. Kwa hiyo mtu akihama nyumba au ana kazi ambayo anahitaji ya cleaning kwa nyumba yake, ndo unavyoongelea wewe. Unasema kwamba kazi yako itakuwa inafanya negotiation na watu kupunguzana bei. Hiyo pia ina include ndani. Sijui kama niko poa. Sababu hayo mahitaji ya hivyo ni mengi sana hapa tulipo. Ndio, ni kweli. Unajua bei ni kufikiana. Tunaelewana na tunafikiana, lakini kwa sababu tumeunda hichi kwa ajili ya jamii, kuna yale makubaliano ambayo ni ya kijamii, ili nisimuumize mteja wangu na mteja asiniumize mimi. Hii kazi yako unaona umuhimu wake wa huko tunakoelekea huko, umuhimu wake katika community yetu, waweza ukafanya kitu gani ambacho kita benefit community? Mimi nilipopata mawazo nilikuja kugundua ya kwamba tuna baadhi ya familia zetu ama ndugu zetu ambao wanahangaika kwa ajili ya kuongea Kiingereza.
hicho kinasumbua walio wengi kukosa makazi. Na ikiwa utaperform, ikiwa kama business itagrow, itabidi sisi tutachukua watu wa community yetu kwa baadhi ya wale ambao hawana makazi ili wajiunge nasi kwa ajili ya kuweza kufanya hii kazi ili na wenyewe wanapata ile kidogo ambayo itakuwa inapatikana. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo wale wazee ambao kwenye community zetu wanasema kwamba kazi hawana, wanaweza wakajiunga na wewe ili mkawa mnafanya hiyo kazi ya cleaning kwa pamoja. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, lakini kuna baadhi ya wazee wetu ambao tunaweza tukajiunga nao kwa sababu hii kazi tunayoifanya sio ya mahali moja. Hii kazi ni ya kutembea. Unaweza ukapata nyumba Geelong, wewe unakaa Melbourne. Itabidi uwe na usafiri. Usafiri ni wa muhimu sana. Ikiwa kuna usafiri, unaweza ukajiunga. Ndio. Sawa kabisa, hiyo ni kitu kizuri sana kwenye community yetu kuona kwamba kuna mtu ambaye ndo amekuja hapa Melbourne kabisa na kuanzisha vitu vya cleaning. Kusema kweli kabisa mkubwa, hapa Melbourne tulikuwa bado hatujapata kabisa mtu ambaye ana mawazo kama hayo ya kufungua cleaning kabisa kwenye community yetu. Na hizi idea ambazo ndo umezileta wewe wa kwanza, hizi ni idea za kusupporti. Kwa hiyo waweza pia ukafika, yani tuseme Victoria mzima, au kuna limit kidogo? Mimi watu wanaoangalia kwenye mitandao ya Google, Facebook page, si kwamba ni sisi ambao tuko hapa Victoria, ila ni sehemu nyingine. Ni sehemu nyingine. Kwa hiyo sio hapa tu, kwa sababu Google haina limit ya Melbourne peke yake. Watu ni wengi wanaoona kila sehemu, na napigiwa masimu kutoka Brisbane, wananipa congratulations kwa hiyo kazi ambao wameweza kuona mitandaoni. Kwa hiyo nasema asante, kwa sababu naamini ya kwamba itasupply hadi mikoa mingine. Ndio. Kwa hiyo hivi una watoto mzee? Mimi nina watoto 3 na mke mmoja. Umeshawahi kufanya kazi za community? Mimi nilishawahi, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni vice president wa Babondo Melbourne. Kwa hiyo wewe ni moja kati ya wakuu wanaoongoza community ya Wabondo pale Melbourne. Ndio. Kwa hiyo itakuwa ni faida pia kwa community ya Wabembe kuona wamepata mtu katika community yao ambaye amefungua business ya cleaning. Ndio, na ushauri kidogo ambao naweza nikasema ya kwamba na sisi pia tunaweza, kwa sababu mawazo yapo ya kufanya vitu, lakini ni kujituma na tujitume. Tujitume ili wengine wapate kusupply, kwa sababu tupunguze au tupeane ajira kwa ndugu zetu ambao hawajui kusema Kiingereza. Ndio. Kwa hiyo wewe kama wewe, support gani ambayo unaiomba kwenye watu ambao ndo wanaishi Victoria? Unaomba support gani? Yani utuambie support gani ambayo wewe unahitaji. Support ambayo ninayoweza kuomba ni kwa yule mwana community ambaye yuko Victoria, anayenisikia na ataendelea kunisikia kwa muda mrefu, ili atakapokuwa na huduma kama hiyo ya kuklini nyumba, atutafute kama DM Cleaning Group, tutamsaidia. Ina maana yani watu wajitahidi. Yani unaona kuna shida kidogo watu wanafanya, ndugu zetu wapenzi watazamaji wa Jamii na Maendeleo. Kaka hapa amesema tayari ameshafungua kazi ya cleaning hapa Victoria. Na nyinyi mnasema kwamba kuna wale baadhi ya watu ambao wako kwenye community wanahitaji watu ambao wanafanya kazi kama na hizi anazozifanya. Kaka yeye anachokiomba ni kwamba anahitaji kama itawezekana watu ambao mnafanya cleaning au mnahitaji nyumba zenu zikuwe zinatengenezwa. Kaka hapa anahitaji zile hela zile msizipeleke mahali pengine. Si ndio hivyo kaka? Ndio hivyo, kwa sababu mkizipeleka kwa watu wengine ni sawa, si vibaya, lakini sisi kama community ni wajibu wetu wa kuangalia yule asiyefanya kazi naye anaweza akapata fursa kupitia DM Cleaning Group, ikiwa kama imegrow.
Ndio. Ina maana kabisa, hiyo ni kweli kabisa. Unachokisema hapa ni cha ukweli. Ndani ya Jamii na Maendeleo TV, mpenzi wangu mtazamaji, tuko Eastern Beach hapa, tuko Geelong. Ndio mahali ambapo tumeona pazuri sana, panatulia pa kufanyia interview. Kama mnavyoona mazingira gisi yalivyo, mahali panatakata vizuri. Na hii hapa ni Jamii na Maendeleo TV. Mtu wetu ambaye tuko naye online right now ni Vice President wa Mbondo pale Melbourne. Kwa hiyo anachokihitaji ni support yenu kabisa kubwa. Na ningependa nijue mzee, sasa watu wakihitaji wakutafute watumie njia gani? Sijui kama una mtandao, una website ambayo uko nayo, au kuna wakuoneje sasa? Mtandao upo, ukiingia kwenye Google wewe andika www.dmcleaninggroup.com.au utaipata. Kuna mtandao wote wa Facebook ambao pia waweza ukapatikana? Bado haujakaa sawa, lakini bado tuko njiani, karibu tumalizie. Okay, hiyo sawa. Na namba za simu nafikiri tutaziweka hapa chini. Wapenzi watazamaji, ndani ya Jamii na Maendeleo, haya madogo ambayo tumewaletea ni kwamba katika jamii ni lazima tuwe tunasapotiana, na hivi kabisa tumekuwa na kitu kizuri ambacho tulikuwa bado hatujakipata hapa Melbourne. Kama utahitaji nyumba yako isafishwe, wewe usitafute mtu mwingine. Kaka tayari hapa anajitolea na anasema kwamba yuko able na yuko ready ku negotiate. Kwa hiyo zile bei ambazo wazungu wanawatoza kwake itakuwa ni tofauti. Na kingine alichokazia ni kwamba hela ambazo ungempatia yeye zina faida kubwa kuliko zile ambazo ungezipeleka kwa mtu mwingine usiyemjua. Sababu zikija kwake yeye atajitahidi sana kabisa kuajiri hata wazee wetu wale ambao wanasema kwamba wanakosa makazi kwa ajili ya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ndani ya Jamii na Maendeleo TV mkubwa, tuomba uwage watu, na kitu cha mwisho tu basi tufunge mambo yetu. Asante. Mimi naweza nikaaga ya kwamba enjoy JAMII Cleaning Group kwa malipo bora, isiyokuwa na ubishi katika makubaliano, na nyumba yako tuna uhakika kwamba itang'aa. Itang'aa kabisa, na wewe mwenyewe utafurahia huduma zetu. Asante. Ndio. Tangaza biashara yako na Jamii na Maendeleo, nayo ifikie watu wengi ulimwenguni. Na hito William Berry Dolphin ndani ya JNM.